Unafanya nini hapa? Si ulikuwa kwa ofisi? Si ndio, si nilikuwa kwa ofisi. Saa ngapi? Hata saa hii niko kwa ofisi. Bebu linikoli saa ngapi? Nilikupigia ile time. Ukoshua, hivi ndivyo unakuanga? Hivi ndivyo unakuanga? Hivi? Hapana, si nilikupigia nikakwambia mimi niko kazi. Si nilikuuliza kama bado unafanya ile job ya accountant? Accountant. Sinafanya bado. Sasa accountant nilikuwa namaanisha hivi, hii ndio kazi wewe ufanya na kuja na collect hizi mapepa na choma na zicount na account manyumba hapa kila kitu. Sio ndio wanaita accountant? Hiyo ndio nilikuwa namaanisha. Ai, bebu liniambia unafanya kazi wapi? Si kwa ofisi. Si nilikuuliza kama unafanya ile job ya accountant? Si ndio ya accountant, mimi na account mapepa mauchafu za watu kama hii umeleta, hii nimecount. Hiyo already nimecount. So watu wakileta uchafu kutupa hapa, mimi nazicount. So na count manyumba zote, na count ni watu wangapi wameleta uchafu hapa, naandika chini. Sio ndio accountant? Kwani ulipani gani? Sio ulikuwa na plan, unanipeleka date wapi? Nilikuwa nikupeleka huko kwa mama mboga hata ukule chapu na gideri. Kifuri leo nikunichochere ulikuwa nanichocha? Si kukuchocha. Mimi nikikwambia nafanya kazi ya accountant namaanisha hivi. Mimi kazi yangu nikuje nishinde hapa hivi, watu wanakuja kumwaga uchafu kama wewe na wahesabu wote, alafu hizi mauchafu na zikaunti, jioni nawaambia. Sasa sina... Yani umetuma nioge, nijiprepare, eh? And then unanipeleka kukula githeri. Sasa kama sina pesa... Hiyo kuchucha yote ni ya nini? Mimi nachapwa najua hapa kila siku, sina pesa, siwezi afford hata pesa. Unafanya kazi gani? Si ndio ya accountant, hata sijui kama watanilipa leo. For real, if... Yani, hivyo ndivyo tu utaniambia? Hapana. Kwa nini tukimitu kuniambia ati unafanya kazi ya accountant? Uliniambia unafanya, wewe ni accountant? Si ndio ya accountant. Si nimekuambia accountant. Na account kila siku watu wanakuja kutupa uchafu hapa. Na account kila kitu. Nilianza lini kuvaa hivi? Kwani nimevaa aje? Nilianza lini kuvaa hivi? Si ile siku nilikuwa nimeomba nguo ndio nikakucha kwako. Ati nini? Best yangu alikuwa amenisaidia nguo ndo nilikuwa nimevaa suit. Yaani time yote umekuwa tu kunidanganya. Hapana, si kudanganya. Nani anakulipa mshahara? Ni yule boss wangu hata nilipi kila siku. Atakulipa how much? Ni 50 bob per day na vile anachoma. Ai. Kwani uko? Sasa utaki kuongea. Aki umeniacha. Umeniacha. Oh, boy child.